Programu hii ni maalum kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, lakini vile vile kuangalia changamoto na maeneo ambayo tunahitaji kuyaimarisha katika mfumo mzima wa uendeshaji wa shughuli na shughuli za kiuchumi na biashara, na hasa katika eneo letu la Kariakoo na Ilala kwa ujumla. Vile vile ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali na ya wafanyabiashara na wadau katika masuala ya biashara hapa mkoani Dar es Salaam na nchini kwa ujumla. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru watu wengine wote, taasisi na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa katika michakato ya kuandaa programu hizi. Kama sehemu ya ufunguzi, mniruhusu kueleza mambo machache juu ya jambo ambalo limetukutanisha hapa, ni kupata elimu ya utunzaji wa kumbukumbu katika shughuli zetu za biashara. Kumbukumbu ni jambo la muhimu sana katika biashara. Ni la muhimu kwa mfanya biashara mwenyewe ili kuweza kudhibiti mwenendo wa shughuli anazozifanya. Kuna usemi unasema, mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweka kumbukumbu. La kwanza ni kuweza kutambua maeneo ambayo ni hatarishi katika utendaji wako wa kazi zako za kila siku, na kufanya marekebisho ili kuimarisha ufanisi katika utendaji wa shughuli zako za biashara. Lakini la pili ni kudhibiti gharama zisizokuwa na za msingi katika biashara, na kuangalia maeneo ambayo yanaweza yakakupatia faida ili biashara iweze kuendelea kwa haraka na kukua na kudumu. Watu wengi wamekuwa wakijikuta katika hasara bila kufahamu hasara hiyo imetokea wapi, kwa sababu ya kukosa kumbukumbu sahihi za biashara. Kwa hiyo bila kujali biashara ni ndogo kiasi gani, bado biashara inaweza ikawa nzuri na ya uhakika pale ambapo utakuwa na kumbukumbu ambazo zinakupa taarifa sahihi zinazoweza kukusaidia kufanya maamuzi katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya muhimu sana, na nina taarifa kwamba hii ni sehemu ya kwanza. Kutakuwa kuna sehemu nyingine na wengine zaidi. Hivyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa watu mbalimbali katika jumuiya za wafanyabiashara kuanza kuungana katika makundi ili kurahisisha mawasiliano baina ya wafanyabiashara wenyewe, lakini pia kati ya wafanyabiashara na taasisi za serikali, ili tuweze kuongea lugha moja. Na aina ya mafunzo, kwa sababu tunayapata kwa pamoja, yatatufanya tuwe na uelewa mmoja. Lakini pia naomba mniruhusu kama sehemu ya ufunguzi nieleze umuhimu wa kulipa kodi. Maana tunapoweka kumbukumbu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa biashara zetu wenyewe, ni lazima pia tukumbuke kwamba biashara zetu haziwezi kustawi na wala kuwa na mazingira bora
kama kutakuwa hakuna huduma za jumla za umma. Huduma za umeme wa uhakika zisipokuwepo biashara haiwezi kufanyika vizuri. Barabara nzuri zisipokuwepo biashara haiwezi kufanyika vizuri. Huduma za maji na miundombinu mingine mbalimbali zisipokuwepo biashara haiwezi kufanyika vizuri. Usalama na ulinzi visipokuwepo biashara haiwezi kufanyika vizuri, maana mazingira ya biashara yatakuwa ni hatarishi kwa kiwango kikubwa sana. Mambo yote haya yanategemea sana mchango wa kila mmoja katika taifa. Kwa hiyo ni muhimu tujue kwamba tunalo jukumu la kuboresha mazingira yetu ambayo yatatusaidia ufanyaji wa biashara na shughuli zetu za kiuchumi. Na haya hayawezi kuchangiwa na mtu mwingine yeyote kutoka nje ya jamii ya Watanzania. Kwa sababu maisha ya Watanzania yanahusu Watanzania wenyewe. Na maisha ya Wachina yanahusu Wachina wenyewe. Maisha ya Wamarekani yanawahusu Wamarekani wenyewe. Kwa hiyo kila jamii inalo jukumu la kujitahidi kwa kadri inavyoweza kukusanya mapato kwa pamoja ili waweze kutengeneza mifumo na miundombinu rafiki itakayowawezesha na kurahisisha ufanyaji wa shughuli zao za kibiashara. Hivyo hapo ndipo umuhimu wa kodi. Tungeweza tukaiita jina jingine, ingeitwa kwa jina hilo jingine, lakini bado itabaki kuwa ni kodi. Au itabaki kuwa ni mchango ambao unatoka kwa kila mmoja ambaye anafanya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo sambamba na utunzaji wa kumbukumbu kwa ajili ya ustawi wa biashara zetu, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu unarahisishia serikali kupitia chombo chake maalum, yani Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo ndio imewekwa kwa sasa hivi kufanya jukumu hilo, kukusanya michango ya kutoka kwa mtu mmoja mmoja ili kuweza kuweka uimarishaji wa miundombinu na mifumo mingine inayotuwezesha kuendesha maisha kirahisi na biashara zetu. Niruhusu pia nitumie fursa hii kutoa ahadi kwenu na kwa jamii ya wafanyabiashara Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kuimarisha mazingira rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara zao vizuri na bila bugdha, na kuwaondolea wasiwasi ili kodi isije ikawa ni mzigo au ni tabu kwao. Kwa hiyo mazingira kila siku tutaendelea kuyaboresha ili kuhakikisha kuwa ulipaji wa kodi, yani utoaji wa mchango katika maendeleo ya taifa, unafanyika kwa uzuri zaidi. Na hili litafanyika pia kwa kuendeleza kutoa mafunzo. Leo tuna mafunzo kwa wafanyabiashara, lakini bado tunalo jukumu la kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa TRA ili waweze kuimarisha ubora wa huduma ambazo wanazitoa kwa wafanyabiashara na jamii kwa ujumla. Na pia mafunzo ya kiufundi ili waweze kujua namna sahihi ya kufanya wanapokuwa wakikokotoa kodi au wakifuatilia kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kutengeneza mifumo ambayo inaenda na wakati. Maana wakati mwingine mifumo ilikuwa inafaa nyakati fulani, lakini baada ya wakati kuwa umekwenda, mifumo hiyo inahitaji kuangaliwa upya ili iweze kukidhi mahitaji ya wakati husika. Kwa hiyo tunaahidi jamii ya Watanzania kwamba tutatengeneza mifumo rafiki na mifumo ambayo inakwenda na wakati wa sasa hivi
ili kuweza kurahisisha ufanyaji wa kazi. Ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya kiteknolojia, mifumo ya tehama, ili mawasiliano ya TRA na walipa kodi yaweze kuwa rahisi zaidi. Wafanya biashara waweze kuweka kumbukumbu zao kulingana na mifumo hiyo. Mwisho nitoe wito kwa jamii ya wafanya biashara wa Kariakoo, Ilala, Dar es Salaam na Tanzania nzima kwamba sisi tunalo jukumu na wajibu wa kuifanya Tanzania kuwa sehemu nzuri ya kuishi na yenye maendeleo. Mara nyingi tumekuwa tukienda nchi za nje na tukayaona maendeleo ya watu wengine, tunapiga picha huko kwenye maeneo mazuri mazuri, na tukirudi tunawasimulia wenzetu kwamba wenzetu huko wameendelea. Nafikiri sasa imefikia wakati wa Tanzania tujivunie kuwaona watu wanatoka katika nchi zao huko wanafika kwetu na kupiga picha kwenye maeneo mazuri, ili watakaporudi huko waende kusifia kwamba Tanzania ina maendeleo. Na haya yanaweza yakafanyika tu kama tutaweka moyo wa uzalendo katika kila jambo tunalolifanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Vinginevyo sisi tutakuwa ni watu wa kusimuliwa katika mambo yasiyo na mafanikio. Tunapofungua mafunzo haya, ninaamini kwamba sisi sote tutashiriki katika mafunzo haya kwa 100%. Ikiwa ni pamoja na kusikiliza yale ambayo yatawasilishwa kwa wale watoaji wa mada, lakini pia kutoa michango wakati ambapo nyakati za michango zitakapofikia, kwa kuuliza maswali lakini pia kutoa mapendekezo ya mambo mbalimbali. Kipekee kwanza tunashukuru kwa ajili ya mafunzo, kwa sababu ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa tukikaa kati ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania na Mamlaka ya Mapato Tanzania, uongozi wa juu. Na imetokea kutokana na kamati ambayo kwamba tuliunda ya pamoja ya kufanya kazi pamoja, kuona changamoto na yale ambayo yanahitaji kufanywa sera, yanahitaji kufanywa kwenye masuala ya kitawala yaweze yakafanywa hivyo. Baada ya hapo, katika mwendelezo huo, tumekuwa na kikao na waziri wa viwanda na biashara, ambapo ndipo lilipozaa hii seminar. Kamishna mkuu wa kodi za ndani, kamishna mkuu wa mapato Tanzania, Dr. Mhede, alizungumza jambo hili kwa msingi sana, kwamba kuna umuhimu wa wafanyabiashara hata semina ya jinsi ya kutunza kumbukumbu zao za biashara. Jambo hili kipekee ni jambo la msingi, kwa sababu biashara bila kutunza kumbukumbu utakuwepo kuna malalamiko mengi yasiyokuwa na tija. Kwa mimi nipongeze juhudi ya TRA kwa hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kitaleta uponyaji kwa wafanyabiashara. Lakini sambamba na hilo, nisema kuna kitu nacho kinatakiwa wakichukua, kwa sababu tunapokuwa tunatunza kumbukumbu na kufundishwa mambo haya, lakini kuna mambo ya msingi ambayo nayo tumeyazungumza, ni ile ya utambuzi wa uendeshaji wa gharama ambazo hazina stakabadhi. Kwa sababu kama unatunza kumbukumbu lakini kuna uendeshaji mwingine wa gharama ambazo hazina stakabadhi. Kwa hiyo jambo hilo tumekuwa tukikaa na vikao na TRA na wanalitambua, lakini bado ninasisitiza kwamba litambulike kisheria, kwa sababu ninapokuwa natambulika kwenye utawala tu inakuwa kwamba halijaleta tija vizuri, lakini ninapotambulika kisheria linakuwa linasaidia, kwa sababu sheria ya kodi ya mapato ya 2004 katika kifungu cha 80 kikienda na cha 11 kinazungumza kwenye stakabadhi ndizo zinazothibitisha kwenye yale matumizi unayokuwa unataka kuyawasilisha. Sasa kama kuna matumizi ambayo umeyatumia na una stakabadhi na hakuna namna nyingine ya kuthibitisha hivyo, jambo hilo lisipokaa vile vile vizuri kisheria linaweza likawa ni mzigo kwa wafanyabiashara. Hiyo ndio salamu yangu tu kwa upande wa TRA. TRA pamoja tunajenga taifa letu.